Mwanafunzi wangu mzuri, natumaini unaendelea vyema na uko vizuri. Twende tukafanya mazoezi yanayotujenga katika eneo letu la sauti na kuwa na sauti nzuri na tamu isiyowahi kuchoka. Twende tukafanya haya mazoezi. Hakikisha unafanya haya mazoezi kabla ya kuimba. 1 2 3 let's go. Safi. Tena. Sana umeweza, umefanya mazoezi. Hakikisha unaachama kwa nguvu na unaitoa sauti yako kwa nguvu. Mungu wa mbinguni akubariki. Poro, tunakupenda. Bye.